Chamsingo. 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 Vipi ndo? Tatu sana. Piki. Tatizo nini ndugu yangu? Hemni ambie basi, kipi kimekupata? Pikipiki. Pikipiki imefanya nini? Mbona sikuelewi? Imeibiwa pikipiki. Umeibiwa pikipiki? Hebu kwa ndani ukapumzike ndugu yangu. Afu mimi nikakutafutia huduma ya kwanza. Mama. Amka unyooje. Si unajua dawa unazokunywa ni kali sana. Kwa hiyo usipozingatia chakula, tunakuwa hatujafanya kitu chochote kile. Sawa mwanangu. Vipi? Unajisikiaje mamangu? Namshukuru Mungu mwanangu. Naendelea vizuri. Sio sana siku zilizopita. Maana siku zilizopita hali ilikuwa mbaya sana mwanangu. I say, maana nilianza kuogopa. Hata hivyo, kichwa bado kinaniuma. Kwa zile dawa ulizonunulia leo mchana ndo zinaisha. Sawa, uzuri umeniambia mapema, kwa hiyo nitajua cha kufanya. Sawa mwanangu. Endelea kupumzika. Baadaye nitakuja tukatembee. Ufanye mazoezi hata kidogo. Nitajaribu. Maana miguu yenyewe hii haina nguvu. Nitajaribu mwanangu. Chamsingo. Karibu. Mambo. Poa, vipi? Safi. Nimefika muda mrefu nimegonga. Uko na mwenzangu ndani? Wewe ndo mama la mama, mtaka atoke wapi? Yeah. Vipi lakini unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri. Sijui wewe. Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila tatizo lipo moja tu. Nini tena? Unajua mama, zile dawa zake za kutuliza maumivu ya kichwa zimeisha mchana huu. Alafu mimi nipo hapa sina hata sentano. Sijui hata tunafanyaje. Ana. Mimi sioni sababu ya kwanza kulalamika wakati mimi nipo.
Yani hapo tunapokupenda. Nilikuwa na 5000 kangu aka kangama. Ila sema itabidi nikugeuke kamnunulie dawa mama. Ninajua nikiingia chini huko. Sasa ningakosa 2000-3000. Unajua nini cha msingo? Naam. Wewe ni mwanaume mwenye moyo wa pekee sana. Alafu umekuwa msaada mkubwa sana kwangu katika hiki kipindi kigumu ninachopitia. Mwenyezi Mungu azidi kuzidishia baraka. Inshallah. Afya njema. Nashukuru. Atubariki siku moja tije tuone. Alafu, tangu nimefika tumeishia hapa nje. Uko ndani kuna nani? Mm? Okay, twende. Hivi cha msingo. Unanichukuliaje? Hao binadamu wangu ni wakufanyia ndio wana mimi bwege, si ndio? Unampongezani juu ya deni langu. Kwanza naomba nitangulize msamaha ndugu yangu. Kwa kweli sina nia mbaya na deni lako. Natamani nikulipe hata leo hii. Lakini uwezo sina. Isipokuwa hata ile pesa ya mwanzo nilokuahidi kukugea siku 2-3 zile. Ni ile ambayo walichangia na ni umoja wa bodaboda. Ndio ngasema hivi ngoja nimgie ndugu yangu. Ila naomba univumilie. Mimi nakugea hela yako. Chamsingo. Mimi hizo ngoja zako ndo sizitaki. Yaani hizo ngoja zako ndo sizitaki sababu kila siku nikutana nayo maneno yako ni hayo hayo ubadilike. Oh ninaumwa. Sijui sijatengemaa. Sijui mimi nanihusiana mimi sana na hela yangu. Nisikize Chamsingo. Mimi na majukumu na familia. Watoto watakiwa wale. Na ile pikipiki nilopoteza sasa ndio nilikuwa nategemea mimi kwa ajili ya kulisha watoto wangu. Sasa unavoniambia kwamba wewe sijui na nini mimi familia yangu inateketea kwa nyumbani. Chamsingo. Ukiendelea na ngonjera zako nitakufunga Chamsingo. Ndugu yangu sije kafikia huko. Si ni ndugu, wewe ni rafiki yangu, rafiki yangu wa muda, tunaishi kijiji kimoja. Unifunge kwa sababu ya deni la pikipiki. Angalikuwa nimekuambia nakulipa. Afadhali ningekuambia na kudhulumu. Ndio ninachokitafuta Chamsingo. Maana mimi kila siku yani una mada yote kuniambia mimi. Mimi nikueleweje sasa? Unanipa pesa yangu unipi? Tafadhali naomba unigee muda. Mimi nakugea lako. Eti nige muda. Kama muda nishakupa sana. Sasa hivi ni mwezi sasa unakaribia. Hujanipa hata nusu ya deni langu. Unategemea mimi nitaishije? Chamsingo, mimi sitaki tufikishane pabaya. Tunaishi vizuri. Sasa sio wote ni vijana hapa kijijini. Tunaishi vizuri lakini mshwa siku sija kuonekana mimi mbaya hapa kijiji chote kaja kuonana mimi rusogo mbaya. Mimi sitaki. Ninachohitaji ni pesa yangu. Masuala afya yako na pesa yangu ni vitu vili tofauti. Nakupa muda. Muda mwingine ninapokuita hapa naomba pesa yangu. La sivyo naenda kuchukua barua naenda kituoni. Sawa ndugu yangu. Sasa wewe endelea kuniletea maigizo yako. Mimi sio kana kuigizia kaka. Mimi sikuigizii. Mimi ninachokuambia ni kitu cha ukweli kabisa. Ah nenda bwana. Yes wengine nitakuita hapa naomba pesa yangu. Mimi nimeshamaliza.